Mimi niulize swali moja tu, na kama nimekosea naomba nisamehewe. Wakati rais wangu amechagua cabinet secretaries wote waliokuwa slotted kuingia kwa cabinet secretary, kesi zao zilianguka siku moja. Ka. Hizo kesi dismissed, sini kweli? Ilikuwaje hizi kesi zilikuwa dismissed na siku moja tu? Hata kama mimi ni mjinga, na ngoja tu nifundishwe niwe na akili. Na zikisha kuwa dismiss, hawa watu ni cabinet secretaries, lakini hawa bado watasubiri miaka inakuja. Mbingu iko na haki kuliko mwanadamu. Amen. Wala si watetei. Mimi nauliza tu swali moja, niliona hiyo kitu kwa TV, nikasema hai. Wale watu wamechaguliwa kuingia kwa cabinet secretaries, CS, watu watatu, kesi imeanguka pa, lack of evidence, alafu yule nyingine lack of evidence, alafu tunaenda parliament, tume approve, wote wako na bendera. Lakini yule raia wa kawaida, endelea na kesi. Mimi ninaonya waliopewa mamlaka, tendeni haki kwa watu wote. Amen. Kama kesi zinaanguka, zianguke kwa wote. Kama kesi zinasonga mbele, zisonge mbele kwa wote. La sivyo, utaangusha kesi wewe judge, na Mungu ataanzisha kesi kwa serikali. Tuongee tu kweli, sisi hatuna bendera, hatuna. Mimi nauliza tu, kama mtu asiyejua sheria, hizi kesi zimekuwa hai tu mpaka wakati rais anasema huyu awe huyu. Hiyo wiki hizo kesi zimeanguka, na zimeanguka kesi za wale wameteuliwa tu, pa, zimeanguka. Hakuna kesi nyingine inaanguka. Na wewe uliyepiga kura, kesi yako iko hai tu. Uliyempigia kura, kesi yake imeanguka. Wewe hasla, kesi yako iko hai. Hilo ni swali langu, siko kinyume na mtu. Na waomba mliopewa mamlaka kuamua kesi, mujue twapumua oksijeni moja, na Mungu yuko mbinguni, hakai ofisi yoyote kwa serikali ya Kenya. Ukitenda haki, unajua mimi sipendangi kuongea tu, sipendi sababu nikiongea tu taniona huko kwa frontline ya gazeti, lakini huwa nauliza swali genuine tu. Imenifanya mimi sipendi kuangalia news ya Kenya, sipendi. Hiyo ndio kitu iliniumiza moyo. Wakati mnyonge hatendewi haki na una watch hiyo news kila siku, sipendi, sababu nitaongea alafu nitakuwa branded rebel, so sipendi. Hiyo kitu niliona mpaka nikasema, nani atamtetea yule mwingine ambaye hana sauti? Huyu ameteuliwa kuwa cabinet secretary wa hii, cabinet secretary wa hii, cabinet yatakikana wakaguliwe na parliament, si ndio? Amuitiki, kwani nyinyi ndio mliwapigia kura? No problem. Hata mimi nilipiga kura. Unafikiria ulipiga kura peke yako? Kesi inaanguka pa. Yule mwingine kaa hapo. Na mimi natamani niwaongeleshe, mukifanya vitu kwa waliojiweza, msome kitabu cha Danieli. Alimwambia
Nebukadneza, utajua mimi ni Mungu. Nainua mtu nikitaka, namshusha nikitaka. Mukitamani msamehewe, waambie wanaosamehe watu wasamehe pia wale wengine wanyonge. Sikatai msisamehewe, waambie wale ambao wakiandika hivi kwa ofisi, hiyo kesi imeisha. Wakumbuke wale ambao hawajulikani. Mimi nilikasirika nikiona tabia zetu sisi wa Kenya. Lakini kuna kitu niliwaambia. Tabia zetu sisi wa Kenya iliumiza moyo wangu sana. Na sitaki kuongea. Unajua saa hii tabia zetu sisi wa Kenya iliniumiza. Wakati unataka huyu mtu wa kwenu awe cabinet secretary na mkaongea maneno mazuri kwa koti, koti huyo anaitwa nani, yule ambaye sijui anaitwa prosecutor sijui nini, yule ambaye anachukuanga kesi anaitwa nani? Prosecutor anaitwa nani? Kuna ile wa serikali ambao kesi ziko kwake, DPP sijui anaitwa, Department of Public Prosecution. Hiyo huyo anayekaa hapo, saa zile unaandika kwamba hii kesi is dropped for lack of evidence, hii imekuwa dropped kweli, wale raia wakiona kesi za watu ambao wanaingia kuwa viongozi ndio zimedro,